هنا في تانغا، في هذه البيوت القروية المتواضعة، يعيش السكان منذ مئات السنوات، يحافظون على معتقداتهم الأسطورية والغامضة. هم جيران كهوف تعرف بكهوف أمبوني في تنزانيا، تمتاز بصخورها الطبيعية الغريبة والخلابة، لكنها تمتاز أيضاً بأساطير وخرافات لا يزال أهالي القبائل يتناقلونها جيلاً بعد جيل. لا يجرؤون على دخولها لاعتقادهم بأن أرواحاً تقيم فيها منذ تاريخ تشكلها. هو جار الغريب لهذه المنطقة. يدخلون إلى بعضها بحذر وخوف. كما كوايدا كوايدا وبيت مambo ni mazito mno maeneo haya. لذا لا يمكن أن يعيش فيه الحياة والعقارب والجن والشيطان. Once you're entering any sort of cave that has spiritual inside it and you believe it, you have to be scared because they are watching us. يصلون فيها، يقدمون الأضاحي. Watu wanaamini hawaogopi kwa sababu ni imani yao na wanajua ni simu yao kufanya. Nikuulize wewe unaogopa kwenda msikitini au unaogopa kwenda kanisani? يطلبون المعجزات من الأرواح. And they do have a faith that once you come here and if you have any problems, your problem can be solved very easily. Tuseme kwamba inatuhusisha sisi kama Tanzania kwenda kutalii pale kwenye mapango yetu. Fama sirru hadhihi alkuhuf? Mtu anaweza kuingia hivi hivi lakini asitoke. Wama sihhatu alasatir allati tuhaku hawlaha? Vipo vilinge kama mtu ana matatizo yake labda atamtafuta uzazi kwa mfano. Kwa muda mrefu aje apate. وكيف يتعايش السكان مع وجود الأرواح فيها؟ هنا في تانغا، هذه المدينة الساحلية في أقصى الشمال التنزاني غربي المحيط الهندي، يعمل معظم السكان في الزراعة ويبلغ عددهم حوالي 30,000 نسمة، وهم يعتقدون بديانتين المسيحية والإسلام، بالإضافة إلى إيمانهم بالديانات القديمة والراسخة في معتقداتهم حتى يومنا هذا. Jiografia Tanga imegawanyika katika sehemu kuu mbili, maeneo ya pwani yani along the coast na maeneo nje ya pwani. Kwa makabila, watu wa Tanga wamegawanyika katika makabila makuu matatu: Sambaa, Wadigo na Wazigua. Lakini hapa kwa mjini watu wengi ni Wadigo ambao asili yake wameanzia Kenya kuja hapa. Ambacho ni kijiji chini wakazi wa wastani wa 872, na hususan wakazi wangu wanajishughulisha na shughuli za mavuvi kwa 85%. Nimekuja hapa Chumvini 2010. Kwa niliishi hapa mpaka ifikishia hivi. Wakazi wa hapa ni mavuvi. Wakazi wetu wa hapa ni wavuvi. Wanaume wengi wanaenda kuvua na wake tubaki nyumbani. Hapa nimeishi siku nyingi sana. Nimekuja hapa tokea 79. Tulikuwa kazi yetu ni kuuza chumvi. Na chumvi hiyo ilikuwa sio kwamba ni chumvi ya kuanika.
يعيش الأهالي من جيران أمبوني حياة بسيطة وهانئة في قبائلهم، ولا يحاولون حتى تطوير معتقداتهم، وهي بالنسبة إليهم جزء من التراث الثقافي المتوارث عن الأجداد. First of all, it was divided into two parts: those who believe about the magicians and those who follow Islamic religion and Christianity. In Africa, that is something that it's a normal thing to see. Previously, we used to see some magic power normally on the street and something like that. But if, until now, some magic power still exists. And that's why even the people still believing that there are some power in the caves. That means some magic, black magic still exists in Africa and something like that. Tanzania au Afrika kwanza alikuwa naamini miungu kuliko Mungu. Imani ambazo ni imani potofu hizo. Sawa? Kwa mpaka leo watu kama watu wanaamini hivyo. Chanzo chake kilianza tangu enzi za mababu. Tangu enzi za mababu zetu walikuwa naamini hivyo. Kipindi hicho ambapo tunasema kwamba bado dini zilikuwa zijaenea kuabudu miungu kuliko Mungu. Sawa, kwa kuamini kwamba wakienda kwenye mapango wanaweza wakatibu matatizo yao mbalimbali kama kukosa kipato, magonjwa mbalimbali. المكان هنا رائع الجمال، مهيب بتعرجاته المخيفة، وقد تم تصنيفه كأكبر كهف في شرق قارة إفريقيا، ويقال إنه كان قعرا لأحد أكبر المحيطات القديمة. Amboni Caves has its own uniqueness, differ from other places. Here, there is a different imagination feature, and that is because of erosion of water. And after the water to move, then we try to find this place with the uniqueness things. The first people who are using this place were the local people. They do believe that even the cave its formations, that under the sea, there is other creatures living in some caves underground the water. Even the formation of the cave, it has its own reasons to be here. Amboni pale mapangoni, yale ni mapango watu wasema wana majini. Mi naona sio majini, bali ni mahuluku ya Mwenyezi Mungu. But geographically, we can say this place was formed due to sedimentations. لدخول الكهف شروط وتعليمات غريبة تصل حد المبالغة في التحذير من خرقها. In this place has its own rules and regulations. Since long time, the local people used to believe on that, and we do have some conservation rules. Yule mlinzi mpaka umuombe, ukishamuomba ndio yeye akuruhusu aingie kwanza mwenyewe aweze kurekebisha mambo yake anayoyajua. Akimaliza ndio anapokaribisha. يحذرك الأهالي من جيران أمبوني من الخروج على تعليماتهم قبل دخول الكهف، وإلا تعرضت برأيهم لشتى أنواع المخاطر، ومنها أنك قد تفقد حياتك إذا خالفت هذه التعليمات. Walikuja eneo hili wakawa wanadharau na kupuuzia mambo ya uganga haya. Wakataka kufanya mambo ambayo wao wenyewe wanayajua wenyewe. Lakini ilikuwa ni mwiko. Watu hawa wamepotea. Miaka mingi mpaka sasa yapata miaka 35-40. Watu walipotea maeneo haya. Kwa hivyo zamani pia kuna maeneo yalikuwa ni kaburi. Watu wanachimba kaburi kwa ajili ya kufanya mazindiko. Lakini kwa historia ya kupotea watu, hapa eneo hili pashapotea watu. Tena ukija kimzaha mzaha unaweza ukapotea kabisa usionekane.
They believe that once you come with something we call in Janaba, then the spirit will get angry. So that means you are going to destroy each and every rules inside there. That's why they didn't allow it to happen. But nowadays, for the tourism purpose, the people still coming here, and they, nowadays they do allow to go inside, but you're not directly go to the chamber. But if you go to the chamber, you need to be clean. But for the tourism purpose, you can go to other areas, and that is okay. في الكهوف مساحات شاسعة لا يجرؤ أحد على اكتشافها أو الغوص في أعماقها خوفاً من الأرواح الشريرة كما تزعم الأسطورة. وواحدة من هذه الحكايات هي حكاية مكتشفين اختفيا في داخله فيما وجد كلبهما على بعد كيلومترات، والجميع يتناقل الحكاية ويصدقها. Story yote nikisema kuna baadhi ya watalii walishawahi kuja kipindi cha nyuma sana. Basi waliingia kwenye mapango wale walikuwa na mbwa. And after they went inside there, they didn't know the way actually to go outside. So what happened is they went to a certain place where there is a big hole that goes down more than 15 meters. And unfortunately, they fell down and got lost to that place. Bali akajapotea, akaingia kuna sehemu ina shimo kama barabara. Sasa yeye alikwenda moja kwa moja mpaka leo hajatoka. Tunaamini hivyo kwamba kweli yupo. Kwa hiyo ukipita sehemu za mbuyu unakimbia. And the local people still explaining that after they get lost in that place, their dog was found after 1 month and a half nearby Mount Kilimanjaro in Moshi there. سمعت حول هذا القصة في هناك شخص هناك يقتلون الناس في تلك المكان يقتلون الناس ولكن نحن سمعنا كما في الناس ولكن ما ذهبت كي نشوف لكن أتونا وحقيقة كما كويل يتوكيا كولا بسبب ورفو وبانغو كتوكا تانكا مباكا مومباسا نمبالي تتضارب معتقدات السكان والأهالي في أمبوني عن طبيعة الأرواح التي تقيم فيها، فبعضهم يؤمن بأنها أرواح خيرة، وبعضهم الآخر يتملكه الخوف بمجرد الحديث عنها. Tukienda kiimani au kitamaduni, ile sehemu ilikuwa tumika kama sehemu ya matambiko, sacred places. Sawa, walikuwa naenda, kulikuwa kuna baadhi ya vitu kama unaenda kule, kuna viungu, kuna chupa, kuna shanga. There is a historical background of this place. The people were using this place for their tradition issues. And they do believe that once you come here, everything can be solved very easy because they believe there is a living spirit around the chamber. Imani zetu za Kitanzania na mila na desturi kwa imani watu ambao wanafika pale kweli wanaomba kupitia ile mizimu ambayo iko pale na kweli watu wanafanikiwa kuna wagonjwa wanapata nafuu kutokana na tambiko mbalimbali ambazo zinafanyika kwenye yale mapango ya Amboni. Sami'na fi ba'd al-aqawil li'an fi dhaka al-amakin fi hadha al-makan min amakin al-khatira يعيشون الجن والشياطين والعقارب الحية لذا بعض السكان هذه القرية يخافون أن يدخل فيه يعني جن كتو شيء أجيب وكنا متو عليون جن مين بقى ما فيك عمره ونامذي واتو أنا سمع تكونا ما جن لكن نسي جاونا هايو يكوا من فيتي ملنداني ملنداني من مني جيوه ملكونا ميكونو يمبانريك بايفي ipo pale yani ni uwezo wa Mungu mwenyewe kuna waliokanyaga nyayo zao tokea dahali hizo njiwe lile utakanyagaje libonye lakini ni kwa nguvu za Allah
ndiye aliyetaka pale pawe vile. Walakin azunnu ila alana kathirun min alashkhas yaarifuna lianna dhalika alaqwali mush siddiqa. كل يقصد الكهف لغاية في نفسه، إما طلباً للشفاء أو الإنجاب أو النجاح أو من أجل حل مشكلة معينة. فالمكان هنا ولو من دون دليل تحول إلى مكان للمعجزات وفق اعتقاد الأهالي. maeneo haya ya mapango ni muda mrefu sana tangu kipindi hicho wazee walikuwa wakija hapa. Ni sehemu ya kusaidia watu, lakini mimi naishi eneo hili la kijiji na hapa ndipo sehemu ambayo ninatumia shughuli zangu hizi za uganga. Kijiji changu kiko jirani hapo, lakini hii ni sehemu maalum kwa ajili ya kuja kuwasaidia watu matatizo yao. Ana la adhab walakin la akhafu hawla tilka alladhi ya'buduna liyabuduna min duni la. Watu wawili ambao sasa hivi kwa mtaani kwangu hawapo, wamehamia kwenye mtaa mwingine, walishai kwenda hilo na wakafanikiwa kupitia mpango. Kuna matatizo mengi mengi sana ambayo yanajitokeza kupitia kwenye maisha yao na familia. Alirudi tena kwa mara ya pili yeye na familia yake. Sasa alichukua ni mbuzi na kuku wawili wakundu, wakaenda wakatambika pale kwa ajili ya kuleta damu hapa ili kafara iende vizuri, maombi yako yaweze kupokelewa. Sadaka za hapa tunaacha damu, lakini nyama tunawapelekea watu wale wa hali ya chini kwa ajili ya kwenda kula. Wale wanaokula ni shaitani, ni shaitani. Walakin kidha ana la uminu haula hadha lianna lama dhahabtu shuf fi flus fi kathiran kathiran, walakin ana la aarif shay'in haula tilka haudha aljinni au shaitani. أنا لا أدري. بعض الناس في هذه القرية وقرى المختلفة يؤمنون في أن هذا في الكهف شياطين، ولكن هذا فكرة من فكرة الناس القديمة. ومتى كفاني كيف سمو كما يزو وناهيد كسمو كما مين تلتا مبوز ولتا مبوز مين تلتا كوكو لتا مبوز كوكو دو إيمانيتو كتو لابدا نمغنجوا أنا إدى بالي أنا أومبا ميمي نميأغلوا ميسوكو نيينجي نمدسبيالي مارا ميا siponi Mwenyezi Mungu naomba uniondolee. Basi mtu ana imani pale. Mimi kwa imani yangu yakini siamini hicho. Sawa, ingawa wapo watu ambao wanaamini. معظم الزوار يحملون معهم الأضاحي طمعا بتحقيق أمنية صعبة أو معجزة يعتقدون أنها ستحصل بفضل هذا الكهف. I normally come to the cave every Friday above 6 p.m. which normally no one is here, so I normally come to the cave and pray. It was 2020 where the office that I used to work before, it was a mining company. It fell down because there was no enough money inside the company, but after I heard the cave and someone said the cave actually helps people with their problems, I came down to the cave and I prayed here for 7 days. After 7 days, it only took me 3 days extra, then I got enough funds and the company restored again. For those who believe it, they go crazy, like they say they do have demons, they own it in their bodies. So it's part of the belief, that's why they do come around that place. الحكايات والأخبار هنا تتحدث عن معجزات تحصل داخل الكهوف ولا يقوى على تصديقها العقل. كثير من الأشخاص والناس في هذه القرية والقرى المجاورة والقرى المختلفة الآن لا يؤمنون بما يقال. Hizo hapa ukiangalia kabla ya kuja kwa koloni, kwa watu wengi kwa tunaabudu hasa miungu, gods instead of god, kwa kutokana na imani zile, tamaduni zile zikaendelea paka sasa hivi, kwa wakiamini kwa mfano watu ambao walikuwa hawezi kuzaa wakiwa kenda wakiamini pale wakiabudu watadani wakiamini ile mizimu iliyokuwa pale wanaweza kuzaa.
nimesaidia rafiki ambao ni majirani zangu ambao ni ndugu zangu pia washapata matatizo mengi. Lakini sehemu ile wasaidia ni hapa. Kwa hiyo historia ya eneo hili mimi naijua, lakini wapo wanaijua zaidi na zaidi. Ni miaka mingi sana. Eneo hili ni miaka mingi mpaka sasa panaendelea na bado watu wanakuja, wanafanikiwa, wanaenda wanarudi, wanaenda wanarudi. Kwa hiyo sehemu hii anakuja kuomba, anakwenda lazima arudi. Kwa hiyo sehemu hii kwa kweli inasaidia watu wengi sana sana. Na huenda sio kizazi hiki, hata kizazi kinachokuja na kijacho na kijacho na kijacho. Sehemu hii wanaitegemea na kuiamini kama sehemu kubwa ya kutatua matatizo yao. Nishasikia msinani ndugu yangu anakaa Mabovu kule. Akasema yeye alikwenda na akaenda akaoga yale maji na kweli akafanikiwa. Biashara zake zinakwenda vizuri, alikuwa ana matatizo ya maradhi yameisha. Hii tatua kuku. Nimuuliza utatua nini sasa? Sasa mimi mwezo wangu ni kuku. Historia ya eneo hili kwa kweli ni historia ndefu mno. Ni historia ndefu sana kwa sababu wapo watu wa tangu na tangu waliowahi kufanya mambo ya uganga hapa. Lakini mpaka leo hiyo sio kila mmoja tu anaweza kufanya uganga hapa. Mambo haya yana watu na watu. Lakini eneo hili kwa kweli katika kijiji chote wanategemea hapa kwa ajili ya kuja kufanikiwa, kwa ajili ya kuja kutatua matatizo yao. Mpaka watu wa kutoka nje ya eneo hili la kijiji wanakuja kwa ajili ya kunufaika na mambo yanayopatikana hapa. Watu wengi wanakuja kutoka nje ili kuja kuona yale mambo ya pale Amboni. Maji moto, mapangoni. Maana mtu hawezi kutoka mbali akasema mimi nenda pale. And also they say inside there are some narrow place. They believe that for their clean people, only clean people, they can pass around that place. For those who have got a lot of sins, they cannot pass around that place. So it's just a part of beliefs where the local people, they do believe up today. Sio kwamba ramda hayo sio ya kweli. Hayo yapo kweli. Mtu ana mtoto endaomba pale, huku tunaita mizimu. يستغل كثيرون الأساطير والخرافات التي تدور حول الكهوف في أمبوني ويبالغون في تضخيمها لأغراض سياحية ومادية. سهم هي تبقى tu kama sehemu maalum kwa ajili ya kijiji kunufaika na mambo haya ya uganga. Tuna sehemu nyingine ambazo zitakuwa zaidi, tutakuza utalii. For the government, they use this place for tourism purpose. And that means it's all about to increase the national revenue and something like that. Wanapata nani wageni wakifika pale, kuna huduma ambazo wakizifanya wao wanaongeza kipato kama watu wa bodaboda. هذا الكهف يساعدنا حول التجارة اولا حول التجارة لان كل يوم في كثير من الناس يأتون هناك ويحتاج شيء كذا كذا وكذا. إذا نحن نفعل العمل هذه الكهف. Kuwasaidia kiimani, kiimani kama wanavyoamini kwamba wakifanya matambiko pale, wakifanya hivyo inawasaidia labda kuondokana matatizo waliokuwa nayo. Na kiasi ambacho ni lazima awe na fedha kidogo, na mimi nafanya ni kazi. Nikimsaidia mtu naye akileta chochote kidogo, na mimi naishi na familia yangu. In my opinion, I would prefer this place to be a hidden secret area in order for us to come do our prayers. The tourists coming in, that's distracting us. It's also distracting our gods. بصرف النظر عن الأساطير والخرافات التي تحيط بالكهوف، إلا أنها ومن دون شك وعلى غرابتها تبقى تحفة فنية ومعلما سياحيا فريدا من نوعه.